mtazamaji popote pale ulipo, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu kwenye matangazo haya ya moja kwa moja, matangazo ya kipekee, yani the big conversation, au ukipenda ni mjadala mkuu siku ya leo mtazamaji, ambapo tunaangazia mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2024, ambapo siku hii ya leo tunaangazia masuala kadha wa kadha. I am Olive Burrows, joining Lulu Hassan, and the big conversation, as she stated, is all about the Finance Bill 2024. And for the next hour, this is your opportunity to weigh in on this conversation. You can do so online. My Twitter handle is at @OBurrows, most importantly at Citizen TV Kenya. And at Lulu Hassan. The hashtag is Big Conversation. Uliita mjadala mkuu kwa Kiswahili. Tukitoka hapa nitakuwa nimeng'ara kwa Kiswahili. But we are not alone. We are live throughout the country. We also have a presence across the country. We have Marian Nyambura, who is in Nakuru County. We have Crispin Otieno, who is in Kisii County. We also have Francis Mtalaki, who is at the coast in Mombasa more specifically. We have Kamau Maina, who is situated in Nyeri with the views of those citizens. And last but definitely not least, Robert Masai is in Kajado. Kabisa mtazamaji, tumejaja kila mahali. Lakini kwa hivi sasa mtazamaji, Marian Nyambura amekita kambi katika kaunti ya Nakuru na anaungana nasi mubashara kuwasilisha hoja za wakazi kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024, mwaka 2025, ambao umezua tumbo joto kutokana na mapendekezo yanayotajwa kuwa mzigo mkubwa wa Kenya. Kwako Marian. Shukran Lulu. Hapa katika kaunti ya Nakuru nitakuwa nikizungumza na wakazi hapa kunradhi, kuhusiana na masuala ya mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025, ikizingatiwa kuwa wengi wao hapa hawaelewi. Kuna wale ambao bado hawajaelewa kiini ama umuhimu wa makadirio ya bajeti ya mwaka 2024 mwaka 2025. Moja kwa moja nizungumze na baadhi ya wafanyabiashara hapa, nikianza naye Brian Mwendwa, ambaye pengine uweze kutueleza kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka huu, ikizingatiwa kuwa hii leo tunaangazia kuwa wiki ijayo yule waziri wa masuala ya fedha atakuwa kielekea kwenye bunge kueleza mengi zaidi kuhusiana na haya. Pengine utueleze hisia zako ni zipi, na je, unaelewa kuhusiana na makadirio haya? Okay, kwa majina ni Brian Mwendwa, niko hapa ikitoa maoni kuhusu hii finance bill ambayo tunangojea itasomwa wiki ijayo. Kitu ningependa kusema kwamba kufikia mahali ambapo tumefika na vile tumesoma na vile tumeletewa hata public participation, tukaona vile bidhaa na hali ya maisha inaenda kukua juu, vitu zinaenda kupanda bei, na ni zile vitu ambazo zinatulenga sisi kama mwananchi wa kawaida, mwananchi wa chini. Ni vitu ambazo kwa maoni yangu ama mimi mwenyewe naweza sema kwamba ni kama hatujakuwa considered kabisa, despite that tulitoa maoni kwa finance, kwa nini, kwa public participations na everything that was supposed to be done. Bado tunahisi kwamba ni kama hatujawakilishwa vile inafaa, sababu kufikia pahali inafikia ni kama iko almost 90% kwamba ni kama kila kitu imepitishwa. Tukiangalia katika zile vitu ambazo tunatumia sisi wananchi wa kawaida kila siku, kama vile wanasema watapandisha bei ya mkate, ushuru utapanda juu kwa magari, wataanza kutoza ushuru. Sisi ni watu ambao tunatumia public means every day, ni wauzaji pia wa solar na batteries. Battery imekuwa tax juu. Ni kama kufikia pahali imefika ni kama even if tuna build inchi yetu kwa kutoa tax, imefika pahali ni kama itatulemea sisi kama wananchi kufikia pahali imefikia. Lakini tutaomba kama hata kama inatozwa ushuru isitozwe ile mingi ambayo inaenda kutumiza zaidi, sababu kufikia pahali imefikia sasa ni kama everything that yenye tumejaribu kusanya sisi tuweke kwa mfuko inachukuliwa kwa njia yote ile. Kulingana na hii budget ikikuja na ipitishwe, kusema ukweli tutakuwa kwa pahali pabaya zaidi, kulingana na vile hali ya maisha iko saizi na zile makadirio ambayo yapo katika ile budget ya hii mwaka. Yeah. Kwa hivyo kwa maoni yako nadhani kuwa serikali itatoa wapi trilioni 4.25? Ningependa kusema kwamba hata kama the last regime used to take loans, na inji inafaa kujisimamia tukatai, ule ushuru ukitolewa uangaliwe usitolewe kwa ile njia ya kwamba
hata investors watatoka Kenya waende kuinvest nje, sababu juu the moment wameenda kuinvest nje ni kumaanisha hiyo pesa bado itapatikana. Hata hiyo trillion 4 wanataka ni kwa ajili ya kupitisha hiyo budget haitapatikana. Ni sawa, tuko tayari kutoa tax, lakini siku ile njia ya zaidi, sababu ukiniambia saizi upandishe mkate ya 400 grams ndio kila mwananchi anaweza ku afford from 65 to 75, hiyo 10 shillings kupata pia ni ngumu. Saizi watu wana deal na wana work on hand to mouth, ile kitu unapata bado school fees inakungoja, lakini unapata pesa kidogo unaitumia kwa mahitaji ya nyumbani kila kitu. So hata kama tunahitaji hiyo trillion 4, ni vizuri tuangalie strategies za kuzipata, lakini si kwa kumtax mwananchi kwa ile njia ambayo haitatufepa. Na pia ikitolewa tax, tuna shida na kutoa tax, lakini tuone pia inatusaidia. Barabara zikuwe zimeimarishwa, uchumi uimarike, mahospitali kama ni madawa zipatikane. Sasa hii tumehama from NHIF to SHIF, hatujui vile ina work. Mimi nimeenda hospitali juzi, hatusaidiki sababu unaambiwa NHIF ijaanza haifanyi kazi. Kutransit from NHIF to SHIF haijaanza kufanya kazi. So vitu kama hizo zikijadiliwa na zikiweza kuwa implemented, hatutasikia ule ngumu wa ile tax hata ikitolewa, so long as unaona inafanya kazi ya kutosha. Shukrani sana. Yeah. Pengine pia nipate maoni ya baadhi ya wakazi wengine hapa katika kaunti ya Nakuru. Ukiweza kutueleza kwanza, tuanze nao, ukianza na jina lako, uweze kutueleza kuhusiana na makadirio ya bajeti ya mwaka huu, na kuna ule mswada wa fedha ambao umewasilishwa bungeni, na kwa sasa ni maoni ambayo wakazi wanapewa wakati wa kutoa maoni yao. Pengine maoni yako ni gani kuhusiana na mswada huu wa fedha? Kwa majina naitwa Kariuki Muraya, mwanabiashara hapa katika town ya Nakuru. Kuhusu hii bajeti ambayo tunafanya kila mwaka, ninaomba ya kwanza serikali ifanye baada ya miaka mitano. Na hii bajeti ambayo tunafanya katika nchi yetu ya Kenya haisaidii Mkenya. Kwa sababu kama tunatozwa ushuru kwa kujenga nyumba, na zile nyumba tunatozwa ushuru hazifai tuuziwe milioni 3. Kwa hivyo zile pesa tunakatwa tax hazitusaidii. Sasa tunaomba hii kwanza tax ya nyumba iondolewe, wale investors wajenge nyumba watuuzie, kwa sababu ninakatwa pesa na mbali tena nauziwa nyumba. Ya pili ni kusema tuache ku blame kwanza Mr. Ruto president, tu blame wabunge wetu, kwa sababu hakuna siku Ruto anakaa kwa bunge. Wananchi kama mimi, mbunge wenyu akienda kupitisha bill, tunafaa tumpeleke nyumbani, na hakuna excuse. Na tunataka saizi wajitokeza kwa njia ambayo mwafaka kusema wamekubaliana na bill ama wamekataa. Ya tatu, hii bill tunapitisha saizi nilikuwa kwa mkutano ya kutoa maoni ya hii bill, lakini maoni yetu tu sisi ni kwenda kuraba stamp ili waonyeshe inchi wamezunguka kuchukua maoni. Mbali ile wanataka waweke, wataweka. Kwa hivyo tuache kusumbuka. Sasa nimesikia wakisema leo tukua wananchi tuende kutoa maoni. Wenye walitoa siku 3 zimefuata, mawakili, KEPSA, watu kama hao. Hao watu ile maoni wametoa wamewakilisha, kwa sababu ni mashirika 57 mpaka ya kijamii. Wafuata hiyo maoni, sisi wananchi tuache kutoa tena, kwa sababu tu walikuja kwetu na tukatoa maoni. Haya, pia nipate maoni ya mkazi mwingine. Hebu ukiweza kutueleza kama kuhusiana na lile swala la wamiliki wa magari wataweza kutozwa ushuru ya 2.5%. Pengine kama mhudumu wa gari ambao umefanya biashara hii kwa muda mrefu, pengine utueleze kuhusiana na swala hili, ni jinsi gani ambavyo unahisi kuwa ushuru utaweza kuwasaidia? Kwa majina naitwa Charles Mwangi. Na kulingana na venye hii serikali inafanya kazi, sisi kama wahudumu wa matatu tumepitia changamoto tukiambiwagwa maneno itakaa vizuri, maneno itakaa vizuri. Kwa hayo sasa serikali pahali imetupeleka usiku na mchana, tumeona hakuna mapato yenye tutapata kwa hii transport. Sijui kama wanataka kumaliza hizi transport walete magari zao, hatujui. Hatujui kama ni SGR wanataka ingiage baka mashinani, hatujui. Kwa hivyo transport ya matatu imemalizwa. Na hizi budget huwa wanasema, wanasoma na wanatenga pesa za budget. Anyway, kwa Kenyans, government yenye imepita na sahi penye tuko, either watoto wenye wako nyuma yetu watakuta hii changamoto ikiwa wataielewa venye iko. Lakini sisi tumepitia serikali kuanzia Moi, Kibaki, Uhuru, lakini hatujapitia changamoto mpaka sasa tuko wazima hivi kama yenye tunapitia kwa hii national government.
ndio yote inakuwa national government, lakini wananchi washajua tunabebwa utoto. Lakini tukishasema punda imechoka, imechoka, na tutaki kufika hapo juu sisi wote ni wa Kenya na watu wenye tulichagua. Hizi budget wanaenda mahoteli kubwa kubwa usiku wanapitisha. Wasidhani ati hizi pesa za budget zenye huwa zinatengwa zitufikie sisi mashinani, wanaenda kukula mandazi na chai kunywa huko kwa hoteli, wanaona atuelewi. Sisi tushachoka, pesa zetu koti yenye tunachokea saa hizi, sisi kazi yetu ni ngumu, ebu zitufanyie kazi. Tukiona tauni zetu kazi inaendelea vile inastahili, hakuna serikali tutabrim. Lakini pesa tunatolewa tax, lakini hakuna kazi tunaona ikitole, hatuwezi kubali hata kidogo. Asanteni sana. Aya, na kama ulivyosikia Olive na Lulu mkiwa studio, ni maoni ya wakazi hapa katika kaunti ya Nakuru kuhusiana na mswada huu wa fedha wa mwaka 2024 na vile vile makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025. Wito wao ukiwa wakisema kuwa hapo wakati ambapo bunge linazidi kujadili mswada huu, wasiweze kuwafinyilia wakazi kwa kuongeza ushuru, katika sekta mbalimbali. Kuna sekta ile kuna ile sekta ya matatu ambao naweza, ama magari, wahudumu wa magari kuongezewa ushuru kwa 2.5%. Kuna vile vile kuongezwa kwa ushuru kwa bidhaa tofauti kama vile mkate. Kwa hivyo ni hisia zao. Pengine ukiweza kupata maoni kutoka kaunti zingine, basi tutapata hisia mseto kutoka kote nchini kuhusiana na kile wakazi wanasema kuhusiana na mswada huu wa fedha mwaka 2024. Shukran sana Marian Nyambura. Ama kwa hakika Olive, kama umeweza kusikia wanasema Kenyans are tired. Yeah, punda, in fact, ujema amesema punda imechoka, imechoka. And then did you hear the one about tuache kublame Rais Ruto? Tuache, we stop blaming President William Ruto and they are looking at their legislators, wanaangalia wabunge wao. Wamesema kwamba tusimlaumu rais bali bunge la kitaifa, na atakayepitisha mswada huo basi huyo ni wa kurudi nyumbani. Ndio maoni ya baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nakuru. Na hivi sasa tunaenda wapi? Tunaenda Nyeri, lakini kwanza, just to remind you that the hashtag is Citizen Big Conversation or hashtag Finance Bill 2024. Hashtag Citizen Big Conversation, hashtag Finance Bill 2024. Do get your voice heard in this big conversation. We are looking out for what you have to say. But some of those big issues that were raised by those Kenyans are concerns around what will the Finance Bill 2024 mean for the cost of bread? What will it mean for edible oil? There is the eco levy we've been talking about, the motor vehicle tax. So, but as far as the edible oil is concerned, we have Kamau Mwangi, who is in Nyeri County, and he's speaking to residents, and they have, my understanding is that they have lots of views on issues, especially to do with edible oil. And I guess that's where he'll start. Edible oil and spare parts. Kwa hivyo tuweze kukutana naye kama Mwangi kutoka kaunti ya Nyeri, atujuze mengi zaidi akiwa na wakazi wa kaunti ya Nyeri. Naam, swala la kuongezeka kwa bei ya bidhaa muhimu wanazozitumia wafanyabiashara wadogo kufuatia mapendekezo yaliyoko kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 limeonekana kuwakera wengi hapa katika kaunti ya Nyeri. Tulianza kwa kuzungumza na Yvonne Njeri ambaye ni mmiliki wa hoteli ndogo na alikuwa na haya ya kusema. Finance bill ya kuongezea mafuta inatuturn down kiasi, kwa sababu manake hiyo mafuta ndio tunatumia kupika. Na kisha wakishaongezea bei, itabidi sasa sisi tuongezee bei kwa customer wetu kwa chakula ambayo tunaipika, na hiyo kiasi itatu, biashara itarudi chini, kwa manake watu wata prefer kubeba chakula yao wanakula. Sasa kama sabuni wakiongezea, na ndio tunatumia kuosha kama vyombo, itabidi tumeongezea customer wetu bei. Na sasa food zikiwa price ya juu, unaona customers kidogo wanapungua. Sasa hiyo biashara inarudi chini. Hii finance bill inatupeleka vibaya. Juzaza unaona wameongeza vitu, ushuru vitu za boda boda. So tunaona inatufinyiria sana kama sisi watu wa sekta ya boda boda. So itabidi sasa tuongeze bei katika customers zetu. Ya tuseme vitu kama battery ya boda boda sahi inatoka 1500. So unaona hiyo finance bill ikipita itatoka kutoka 2000 na. So itatufinyiria sana juu sasa ile pesa tunapata katika sekta ya bodaboda hutaweza kuifanya service. Customer alikuwa mzuri kwako. Ukimwambia umeongezea na 1000 juu, anasema ai unaniibia.
Sasa tutafanya aje? Si customer atapotea. Yeah? One thing, auto spares, hata wao, sindio tusi tunaenda kununua kwao. Wao, wambe, ongezea bei. Wakiongezea bei, na sisi tunaongezea. Whereby, atutapata, gari mingi zitabaki zikiwa zimelala nyumbani. Utapata hata mafuta itaongezeka. So ujue hiyo, hata kurudi kwa mfuko, kununua mafuta ni shida. So hata sisi, hey, jameni, serikali, tuhurumie. Na kwa wakazi hawa wanasema kinachowakera zaidi ni matamshi ya Rais William Ruto alipokuwa anazungumza na runinga moja ya kimataifa kwamba ana nia ya kuongeza asilimia ya ushuru wa kitaifa kufikia asilimia 22 atakapokuwa anaondoka mamlakani, hofu yao ikiwa ni biashara zao zitakuwa zishafifia. If I announce bill, wacha mimi niongee yangu. Asiongezee anything. Na hii tax anatulipisha, atoe hiyo kodi. Hiyo kodi hatujui hata kwanza kwenye inaenda, yatusaidi. Wakiingia walituahidi kuwa wanaangalia mwanabiashara wa chini, lakini sasa hatuoni hivyo, manake kuongezea mafuta ya kupika, ai, wanatukishukisha chini kiasi. Sisi kama watu wa sekta ya boda boda, wakati alikuwa anafanya kampeni huko alikuwa anasema serikali ni ya watu wa boda boda, mama boga, lakini kwa sasa sisi kama watu wa boda boda tunaona wanatufinyiria sana. Sio venye alikuwa anasema. Sio venye anatenda. Sasa mimi hata kuongeza boda boda ingine sitaweza. Juu sasa hata boda boda ziko na bei kali. Sasa inabidi nikae na kale kangu kamzee. Ndizo semi za kati ya wafanyabiashara kutoka kaunti ya Nyeri kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024-2025 wakitumainia kwamba mapendekezo yao yatasikizwa. Kutoka kaunti ya Nyeri, mimi ni Kamau Mwangi. Thank you for that, Kamau Mwangi, speaking to residents of Nyeri County. Lulu, lisikia serikali tuhurumie. Hey, tuhurumie kabisa, manake wengi wanasema kwamba maisha yamekuwa magumu, mtazamaji. Hayo ni maoni ya wakazi wa kaunti ya Nyeri, lakini wa kaunti ya Machakos wana yapi ya kusema kuhusiana na mswada huo wa fedha. Hii mambo ya ushuru, vile watu wanasema iko juu. Mimi nataka niseme hiyo ushuru iko juu, lakini kama hatutoi ushuru hakuna maendeleo itakuja Kenya. Nataka waangalie inchi kama India since 1948. Price ya rice, mchele, haijaongezwa mpaka sasa kwa sababu ni staple food. Kwa hivyo ile nawahimiza ni hiyo vitu watoe. Ile ingine ni hii ya vyaiko sako, sijui ni vyaiko nini, hii ya mangari wawachane nayo. Ya mukate wachana nayo. Ya mangari wachana nayo. Kama inawezekana, hiyo mukate ni kutelemushwa ikatwe. Kama inatoka shilingi 70, itoke 50. Kwa hivyo, hii vainazibili inafinya mwananchi kusema ukweli. Kwa hivyo mimi nasema our party leader and our president, Dr. William Ruto, asikize sauti ya mwananchi. Gharama imeenda juu. Yeye ni mcha Mungu, ajue vile atafanya gharama maisha iwe chini. Mambo ya shule zetu lazima tuiongelelee. Mambo ya masomo ya the high school and also the university. Na yale funding ya university students vile hiko tulize wasitupandishie kitu chochote. Na hata mambo ya high school tunaona vile wanalipisha the day scholars and the boarding schools. Ile ile milipishwa ya wale ambao si boarding school ni kiwango ambacho kinaweza kisasa sustain kwa sasa yule mwananchi wa kawaida. Ahadi zao kwetu sisi kama wanarika ilikuwa ni kutuinua, ila wanatugandamiza. Kila kitu iko juu, mafuta. Hata sasa huwezi kujinunua, kama nataka kununua kama kagari huwezi sasa kununua, kila kitu imetaksiwa. Mambo iko juu. Tunaomba serikali angalia maneno na tutashukuru sana. Story ya finance bill mimi nasikia ni kama inatuumiza. Ukiangalia mwea saa hii imepanda, kila kitu imepanda. Mafuta inateremka na shilingi moja, lakini hiyo sioni, mimi sioni ikiwa na impact. Unaona biashara ziko chini. Eh, kama leo ni kama hata hatujakula, nasikia njaa. Unaangalia watu huku kando venye at least saa hii movements unazimeendelea kupotea hata kwa maduka. Nimesikia mambo hiyo ya finance bill mnataka kupandisha, tafadhali mjaribu kutusaidia msipandishe vitu ile tunakula kama vile mkate, mafuta. Kwanza mkate mkipandisha sasa itakuwa shida kwetu, tayari ile pale liko tayari ni mbali.
na mafuta sasa transport ya kutoka kwetu huko ni 200 kutoka Kadiani kuja hapa. Wakipandishwa mafuta tena itakuwa hatuwezi hata kutembea, utakuwa hatuwezi kwenda hata hospitali. Kwa hivyo tafadhali mlinde wananchi. Na mtazamaji, ndio maoni kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Machakos. Nayo ndani ya studio maoni ni mengi, Olive. Mwingine hapa anasema taksi tozwe mashamba yenye halimu ili watu wapate kazi, ushuru kutoa sio shida. Why should we increase the budget and make all Kenyans pay tax just to be stolen by few individuals? Right now, ministries and county governments can't account for 30% of the money received from Treasury. Just one of your views. The SMS number, Lulu? It's 2442. Ama katika mtandao wa Twitter ni at Citizen TV Kenya, hashtag the big conversation. Yes, Citizen big conversation. Hashtag Finance Bill 2024 at O'Burrows, at Lulu Hassan. At Lulu Hassan. Speak to us. The big conversation is all about you. We had from Wenye Mkahawa kule Mombasa. Ilikuwa Nyeri. Okay. Yeah. Lakini sasa we are heading to kisali yangu imesha hapo. Right now we are heading to Mombasa County, where Francis Mtalaki is standing by. And he's gonna get views on the impact, how Kenyans believe, those in the tourism sector believe they'll be impacted by the Finance Bill 2024, as well as those who import vehicles. Over to you, Francis. Naam, asante sana kutoka studio zetu jijini Nairobi. Hapa tulipo ni kisiwani Mombasa, hasa katika barabara kuu hii ya Mombasa kuelekea Malindi. Na hapa pia kuna biashara ambazo hunoga mchana na usiku. Giza linaingia, lakini utapata pia wafanyabiashara hawa wanaotengeneza vitanda, ambao pia wanaendeleza biashara zao hapa, ambao pia ndio tumeweza kuwatembelea hii leo tuje tupate maoni yao. Nipo na mmoja wao hapa. Tueleze wewe majina yako, alafu niambie katika kazi unayoifanya kila siku, labda kuna huu mswada wa fedha mwaka 2024-25, maoni yako ni yapi hasa kama Mkenya wa kawaida? Asante kwa ajili ya hilo swali. Kwa majina naitwa Bob Henry, na katika mswada unaoendelea, kusema ukweli, katika eneo la Pwani kitega uchumi ni utalii, na unapata ya kwamba kama watalii hawako, hakuna biashara ambayo inaweza endelea katika eneo la Pwani. Na haswa sisi katika biashara yetu ambayo unaona ya vitanda, biashara yote ambayo inaendelea eneo la Pwani tunategemea watalii. Sasa watalii hawawezi wakazuru katika eneo la Pwani kwa sababu hamna pesa, kila kitu imepandishwa. Sisi pia wafanyikazi imefika wakati tunaumia, manake tunategemea mabosi wetu watulete pesa, lakini wao wanalia hamna pesa kila wakati. Ukisikia kwamba kuna baadhi ya vitu vinapanda, kwa mfano tuchukue mfano kwamba mkate unaokula kila asubuhi kama kiamsho chai chako utatoka shilingi 65 hadi 75, wewe utaweza kumudu? Kusema ukweli itakuwa ni vigumu, kwa sababu si maisha ambayo nilikuwa natarajia. Na hata nilipompigia rais wetu, rais wangu Bwana Ruto, sikutarajia kwamba maisha yatakuwa jinsi yalivyokuwa. Lakini yeye sasa, yeye ametugeuza, ni kwamba sisi ni kitega uchumi kwake. Kwa sababu mkate haiwezi kuwa kwamba inatoka 65 inapandishwa tena. Awali nilikuwa nainunua katika shilingi 50. Lakini sasa hii imefika shilingi 65 na bado inataka kupandishwa. Watoto wanataka kusoma. Sasa utanunua mkate ama utasomesha mtoto? Na ukipoa labda vitu ambavyo labda vinapaswa kupunguzwa ama kuondolewa ushuru, vitu kama gani? Aswa bidhaa muhimu ambayo yafaa iondolewe ushuru na itasaidia mwananchi wa kawaida. Aswa bei ya mafuta ikishuka, kila kitu najua itakuwa imeshuka. Aswa chakula, tutajua ya kwamba maisha yatakuwa nzuri. Hizi trilioni 4 kwako wewe na maisha haya ya Mkenya wa kawaida, tutaweza kuzikusanya? Kwa hakika sitakuwa naweza, kwa sababu gharama hiyo, biashara mwanzo ilikuwa imenoga, lakini kwa sasa imerudi chini, ambao hata kupata ile kiwango tuliyokuwa tunapata awali imekuwa ngumu. Usiku unaweza toka na pesa ngapi? Mwanzoni nilikuwa naweza toka na, kama mfanyikazi nilikuwa naweza toka na shilingi 2000, lakini sasa imepunguzwa, hata kupata shilingi 1000 kwa siku inakuwa ni ngumu.
Sawa, sasa acha tumpate mwanzo wako pia. Songa hapa karibu pia useme na sisi, labda wewe pia tuambie majina yako na haya masuala ya mswada wa fedha hasa katika bajeti hii ambayo inaendelea katika bunge la kitaifa. Labda wewe maoni yako ni yapi? Wapi na wapi serikali inapaswa kukuangazia wewe kama Mkenya wa kawaida? Sawa, kwa majina yangu naitwa Saidi Rua Mazera. Okay. Kusema la kweli, kulingana na msaada ambao unataka kupitishwa au watu wanafikiria kuupitisha kwa sahihi, unakuwa ni mgumu sana kulingana hii situation sahihi tuko nayo. Kwanza kabla hapo tayari maisha ilikuwa yamepanda. Ukiangalia transport yenyewe ya kutoka VOK mpaka Marikiti ni shilingi 70 usubuhi, au sengine unaweza pata hata matatu mtu anakutajisha shilingi 100. Sasa jiulize sahihi tena ikipandishwa tena VOK mpaka Marikiti unaweza chajisha 150. Hiyo 150 yenyewe labda kule umeenda kibarua unapata labda 400 au 300. Sasa jiulize, utaweza kuweka lunch, utaweza kutafuta fare ya kuja nyumbani au kutafuta chakula? Sisi ni wapwani, tunajua tunapendaga vitu soft soft. Sasa niulize, mkate umepanda mkate umepanda, yule mtoto asubuhi lazima atoke at least akue na cashless kidogo aende. Sasa kama umepanda kweli tunaweza kupata? Hatuwezi. Kama mchele sasa ukipanda tunakuwa matatizoni, umeelewa? Kwa hivyo kivyovyote mimi yani sikutarajia kama inaweza fikia hapa. Maana yake Ruto nilimpenda nikijua vile amesema yeye ni mtu wa hasla na aliansema anaanzia chini. Sasa hiyo tayari imeleta shida kwa mama mboga. Maana mama mboga anategemea gari itoke juu ikuje chini. Sasa kama hiyo gari yenyewe itapandishwa mafuta, jiulize tomato tutanua pesa ngapi? Yenyewe hii juzi kulikuwa na hii mambo ya matatizo ya mgoka. Tomato ulikuwa ukienda sokoni kununua unanunua tomato moja kwa shilingi 15, na ukikuwa ukienda pale shilingi 10 unaletewa mrundo. Sasa hiyo ilikuwa ni upande wa mgoka, sasa hii kuje tena ni mafuta. Ipandishwe unafanya nini? Mimi mwenyewe nauza maji, ile maji nategemea gari ikuje intile maji. Sasa kama mafuta yako imepandishwa, ina maana mtungi nitauza shilingi 40, sasa hii yenyewe ni 30. Sasa nikiuza 40 nitapata nini? Hakuna kitu nitapata. Sawa. Asante kwa semi zako. Na ni baadhi tu ya semi kutoka kwa baadhi wa Kenya katika eneo hili la VOK akiweza kuchangia tu katika masuala haya ya mswada wa fedha, na niweza kukomea hapo. Na nikuregeshe kwa Kelulu na Olive. Thank you for that, Francis. Lulu, should I say, hayo maoni yalikuja moja kwa moja. Yeah, kutoka County 001, County of Francis Mtalai. I'm just looking at Twitter and I see here Frederick Amulaka. By the way, if you want to know what to tweet, the hashtag is CitizenBigConversation, hashtag FinanceBill2024. And Frederick says, increased tax rates, less car sales equals less tax revenue. This government tax policies are a sure way of making sure they will collect less tax. Na katika upande wa 2442, mtazamaji mmoja hapa anasema, Lulu, hii serikali inaongeza ushuru kiholela, hata kama wanadanganya, wanafanya public participation. Ushuru wa gari ni double taxation. Huwezi tax me every year until my car is off the road. Hii ni kutunyanyasa. Badala ya kubroaden the tax base, the government is making investors go to other countries, making our people to lose jobs. Kwani wamefunga macho? We, wa Kenya wamekasirika. Ni kweli, lakini wenye wana support pia nyinyi tumeni. Mm-hmm. Hashtag Citizen Big Conversation, hashtag FinanceBill2024 na SMS. Na wengi hapa wanazungumza kuhusu, wanasema wapandishe kila kitu mwananchi. Hii ni mbaya. Ikiwa ni hivi ndio Wakenya watakuwa wanatoza ushuru, basi itakuwa shida kwenda kufunga foleni kupiga kura. Mwingine hapa anasema Olive hata mki. Mwingine hapa anasema Valencia kutoka Kitale, kama maisha ya Kenya inapandishwa hivi tutaenda wapi? Ruto urumia Wakenya kuwa na roho ya utu. Mhm. Anaambiwa kuna other views coming off of Twitter. This is Amas Moha who says these finance bill 2024 will hurt both consumers and businesses, potentially stifling economic growth and innovation, especially in the tech and digital sectors. Lulu, do you want to take this one? Yeah, anasema if they need to raise the money for the budget, let them tax or reduce salaries of the officials, MPs, senators, governors, MCA, ETC, hashtag Citizen Big Conversation. We have Kennedy Muniu who says the government should prioritize recovering the 2 billion they said is lost every day, which translates to 730 billion. This is a lot of money. Stop taxing Kenyans. Nama anasema tax his land, tax his bed, tax the table at which he's fed, tax his tractor, tax his donkey, tax teach him taxes are the rule. Tax his work, tax his pay, he works for peanuts anyway. Hey! Son of Coronas.
ilikuwa pom. Naam, kwa hivi sasa mtazamaji, hayo ndio yalikuwa maoni kwa kutoka mtandao wa X ama Twitter, lakini kwa hivi sasa tunaenda moja kwa moja kutoka kaunti ya Nandi ambapo wakazi wa kaunti hiyo vilevile wamezamia mjadala huu kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024-2025 wakilalamikia kwamba huenda gharama ya maisha ikapanda zaidi. Na sisi kama wakaaji tunangojea sana hiyo issue ya finance bill, kwa sababu hii ndio mikakati ya rais sasa kuweza kupangilia mipango yake na kuunda budget yake kulingana na ile manifesto yake uweze kuingiana, na ili maendeleo yoyote iweze kuendelea kwa inchi, hakuna chinsi unaweza epuka kuweka mambo ya ushuru, na ushuru ndio inaendeleza inchi. Na kwa hii finance bill, ingawa wananchi wengi wanataka kulia kusema labda inafinyilia, lakini adjustment pole pole wananchi wataweza kuelewa ni kwa nini hii finance bill inaweza kuwekwa, kwa sababu hii tax mingi inaenda kwa bwenyenye. Sisi tunaelewa, and we really want the president to do it with a lot of vigor and of course energy, so as to actually make the manifesto that actually brought him to power, so as actually to grow and actually materialize. Otherwise, finance bill tunaingoja, tunaelewa, na hii taxes vile mwenzangu amesema, kuna vile watu wachache walikuwa na benefit. You will want a very holistic kind of bills, of course, the measures that will actually cater for everyone. Ndei maneno finance ni sijui hiyo kitu ni nini kwanza. Sijai. Ni mara ya kwanza yangu hata nisikie leo. Na kama kuna watu wenye wanaweza kuja huku reserve, wakuja atueleze, ni sawa. Lakini sasa hatuwezi tukaongea kitu yenye si hatujui. Naam, ndio mkazi wa Nandi mtazamaji anasema haielewi hiyo finance bill ni nini, lakini amini usiamini mtazamaji, kuna baadhi ya wabunge pia hawana ufahamu kuhusiana na finance bill. Hilo ni swala ambalo tutaweza kuliangazia hapo baadaye, lakini kwa hivi sasa. Very true. For now, we head to Samburu, where Boniface Baraza spoke to residents. As we mentioned earlier, some of the big issues are bread and also what this finance bill will mean for e-vehicles. Kwenye mdahalo komavu wa mswada wa kifedha mwaka 2024, tunao wakazi wa gatuzi hili hususan wahudumu wa bodaboda pamoja na wakazi wa gatuzi hili kuweza kudadavua mswada huu wa kifedha. Je, utakuwa na mkabako vipi mkazi wa gatuzi hili na Mkenya mlipa kodi? Mimi ni mfanyakazi wa bodaboda. Hii serikali Ruto, hii serikali ni yetu. Ulikuja kwa ground ukisema hii ni bottom up kazi. Hii bodaboda kwa saizi haina kazi. Tunatoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, unaenda watoto wanakuhitaji, hakuna pesa. And then saizi ukisema kutuongezea 10% itakuwa ni ngumu sana kupelekea watoto wetu kitu ya kukula. Angalia wana bodaboda, utaturudia 2027. So tafadhali angalia mama mboga na watu wa bodaboda. Kwanza nikesema hii serikali ni kama haijali wananchi wa kawaida. Si kama vile walikuwa wakati wa campaign vile walikuwa wanasema sijui bottom up umekuja kuangalia mwananchi. Sasa wakimuongezea mkate uniambie. Ni kusema masikini hawezi hata afford huo mkate, utabaki kuwa matajiri. Wale watu wamengangana kama hawa watu wa bodaboda, wengine wamengangana wakatoka kwa bodaboda wakanunua kagari kidogo wafanye taksi nayo. Sasa akiongezewa unamwambia. Sasa ninaona wanataka kuongeza uhalifu katika hii nchi ya Kenya. Kipandisha tax kwa upande wa gari na upandishe mkate, anayeumia ni raia wa kawaida. Unaona? So mimi ningeomba wabunge waipinge hiyo msaada, hiyo ya finance bill. Waipinge kwa sababu kile iko ni kuumiza mwananchi wa kawaida zaidi kuliko mtu yeyote. Yeah. Kujaribu kuupasisha huu mswada ni sawa na Mkenya kuhukumiwa kifo. Ningependa kuwarai pia wabunge kwamba hawa wananchi ndio waliowachagua. Msijaribu kuangalia maslahi yenu kibinafsi.
Msiangalie kwamba nyinyi mko kule afisini na hawa wa Kenya wako chini, alafu mkaweza kupasisha mswada ambao utawafinya. Ndizo kauli za wenyeji hapa, na wenyewe watasema kwamba serikali hino ilijikita katika misingi ya walalahoi na wale walivyonavyo, wanasema wenyewe mahasla, na wakashawishika kuichagua serikali hino na kuiweka mamlakani. Hivyo kile ambacho wanaweza kuibua hapa, makauli wanazoibua hapa ni kauli kinzani. Kikubwa wanachotaka ni kwamba bunge kabla ya kupasisha mswada huu wa kifedha mwaka 2024-2025 waweze kupiga teke ama kutema mapendekezo hayo hasi ambayo huenda yakamkandamiza Mkenya mlalahoi, Mkenya mlipa kodi, Mkenya wa kawaida. Mie ni Boniface Barasa. Lulu ashajitambulisha. That was Boniface Barasa with views coming out of Samburu County. We saw some of those border operators saying if some of these measures are implemented, then it could lead to insecurity. Lulu, I'm sure you're reading a lot of feedback, a lot of questions. We will have experts weighing in on some of these issues, as well as government, as well as the those who are providing oversight in parliament. Na pia vile vile walipa ushuru, pia mtazamaji watakuwa ndani ya studio, lakini jambo moja ambalo nimeweza kunigusa kutoka Samburu, jamaa mmoja amesema kwamba kupitishwa kwa msaada huo ni sawa sawa na kuhukumiwa kifo. Mtazamaji, kwa hivi sasa tunaenda katika kaunti ya West Pokot na pia vile vile Kitale, tukutane na Collins Shitiabai ambapo alipata wasawa kuzungumza na baadhi ya wakazi, tupate kusikia maoni yao. Kulingana na mimi, kwa majina kamili mimi naitwa Griffin Leshan. Na kulingana na bili ya sasa hivi yenye tumeletewa, kuna changamoto mingi sana ambayo inafaa kuangaliwa. Ile finance bill ya ile mwaka 2023 ilikuwa ina favor mwananchi wa kawaida. Ile hali hii ya sasa hivi ime tax hadi mkate. Hebu jaribu kusema mkate, nani huwa kule mkate? Kwa majina mimi naitwa Gashoya John. Na kama wanabiashara, mimi naonelea kwamba hii bill ambayo imeletwa itatunyanyasa sana na kutufinyilia. Maanake watu itabidi wakate expenses zao, budget zao. Maanake kama mkate imeongezwa bei, vitu vya muhimu vimeongezwa bei, sasa itakuwa ni ngumu kuishi. Biashara zetu zitakuwa kufanyika, inakuwa ni ngumu sana sana sana. Mimi naonelea waangalie tena, maanake hii kitu itatuumiza. Kwa majina mimi naitwa James Dogori. Mimi ni mkazi wa Trans Nzoia. Nilikuwa naongelea kuhusu hii bill yenye tuliletewa. Mimi naomba kama government wasipitishe hii bill, kwa sababu inatuumiza sisi kama watu wa magari, kwa sababu kama ni mafuta iko juu, kila kitu iko juu. Hata ukienda kubebea customer mzigo, hamkubaliani kwa bei, kwa sababu vitu zote ziko juu, na bei yenye unampatia anaona kama unamnyanyasa. Lakini kulingana na mafuta yenye iko juu, mpaka umlipishe bei kali, na yeye hakubali. Ni hiyo. Those views coming out of Kitale and West Pokot. I'm also looking at some more feedback on Twitter. Hashtag Citizen Big Conversation. Hashtag Finance Bill 2024. At O Burrows. At Lulu Hassan. At Citizen TV Kenya. And we have here Letepa, who says, as much as we'd love to pay these taxes to build our nation, they are making it very painful for us to pay. Na mwingine hapa anasema wakati wa kampeni walisema bottom up, tunaona inafanya kazi. Na ndio baadhi ya jumbe anasema, na wenye atumiliki kitu, sisi ndio tutaumia, watu wa vibarua vidogo. In fact mkate huko ni shilingi 70, so that's history to us. Mtazamaji, ndio baadhi ya maoni ya Wakenya. Kwa hivi sasa twende kaunti ya Nyamira tusikie wanayo yapi kusema. But the biggest issue I'll have, they will raise that money. Will that money be available for usage for the intended purposes? Corruption will take all that money. But myself, I give him a benefit of doubt that let us fund ourselves, let us have our dignity, because the Constitution of Kenya talks of human dignity. We can only have a national dignity when we feed ourselves, when we educate ourselves. Hiyo taxi tunaripa kila mwaka. Sisi kama wanabodaboda, atuchaipata, watueleze, tuifahamu kabisa, ndiyo tusikie na tutoe maoni yetu. Waki introduce hiyo taxi, new taxi kwa automobile,
that is kwa mambo ya magari, mambo ya pikipiki, hiyo ni kuumiza ama ni kuleta mzigo kwa mwananchi. Na hiyo ni kitu national government ingeleta kwa public participation, wale wote, wale watu wote. Hiyo 5,000. Tafadhali hiyo wale watu ambaye wako na magari mingi, kama mimi niko na magari karibu 5 ama 6. Tena ni maroli inafanya kazi. Kwa hivyo tumeonelea vile tena uchumi umeenda, hiyo 5,000 jameni tutaisaumia kabisa. Tunafata mita katu wakwela kila mwaka 25,000 wakati mila kata insurance. Na mafuta vile vimeona umeenda juu, na sisi tunaendelea kulia sana kama wananchi. Na mtazamaji, ndio baadhi ya maoni kutoka kaunti hiyo. Mbali na hao mtazamaji, wengi wameweza kutuma maoni yao siku hii ya leo kupitia mtandao wa Twitter na vile vile na Mnyakundi Omuru wa kupitia 2442 anasema, before increasing and introducing new taxes, the Kenya Kwanza government should account for the taxes they've collected in this financial year 2023-2024. We have Alfred Kariuki who says, citizen big conversation, fooling Kenyans with these punitive taxes to fund the executive's best life. Do we need a new dais, cars, foreign jaunts? At State House Kenya, find the cash by cutting back on non-priority spend, not additional taxes. Naam, Citizen TV Kenya anasema, mbona ma MP supporting the bill wanatuhada kwamba watazingatia maoni yetu, ilhali mwaka jana tulitoa maoni wakaruka futi 10. Looking, and this is George, sir, looking at schools, increase in fees to cater for school buses, vehicles tax, bread, cooking oil price, and increase in transport cost. If you haven't sent your views, hashtag citizen big conversation. This is Deno, Lulu. Mm-hmm. Deno Pogba Kipkazi Shabiki Shakiki. Anasema, but seriously, how will you tax everything, Mr. President? Be human. People are suffering. And we have Nicholas Nyangao. What a name. Naam, anasema, yeah, shida ya wabunge wa sasa iseni waoga sana sana kupinga kitu chochote, au wanaenda tu na rhythm na kusema ndio kila kitu inakuwa proposed sababu wako mrengo wa serikali. Hii imekuwa hatari. Siku hiyo inakuja tu wa Kenya wanakuwa werevu sana. Some of what came up there, Lulu, was what did they